Haleluya. Asante Yesu, asante Bwana, asante Jehovah. We give you glory and adoration. We thank you for this wonderful day. We thank you for the gift of life. We thank you for your presence in the mighty name of Jesus. The Lord is good, the Lord is marvelous. Oh my God, oh my God. Asante Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Umetufikisha katika maeneo ambayo wengi wameshindwa kufika, na Mungu umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Umetupigania na umetupatia ushindi. Thank you Lord, thank you Jesus. Basi nataka nikukaribishe katika kipindi hiki chengine cha utukufu ambacho siku ya leo nataka tuangazie mambo fulani ambayo yamekuwa yakiaffect watu. Kuna mambo ambayo wanadamu wamekuwa wakipitia ambayo si mambo ya kawaida. Tumekuwa tukiangazia mambo kuhusu mikataba na maagano, agreement. We are talking of covenant. Covenant and agreement. Hizi ni vitu ambavyo vimekuwa vikitatiza maisha ya watu kwa muda mrefu. Ni watu walifanya mikataba, watu walikaa chini wakapanga matukio tu yakaanza kufanyika katika familia yako, katika jamii yako. Unashindwa kuelewa ya kwamba kwa nini katika familia yenu hamwezi kuoleka. Sasa unashindwa kuelewa, first born ako nyumbani, second born ako nyumbani, na wewe hauelewi mpaka sahihi. Hauelewi mpaka sahihi ni kwa nini vitu vinaenda jinsi vilivyo. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit. We give you glory and adoration. Leo nataka niangazie kuhusu watu wa aina fulani wanaitwa wachawi. Kuna watu wanaitwa wachawi, ni kizazi cha wachawi. Na tulipokuwa tukifundishika jana, tulielewa ya kwamba kuna mbinu ambazo zinatumika kuweza kumzuilia mwanadamu asiweze kufikia malengo yake. Ni mbinu. Maandiko yanasema in the book of Exodus chapter 1 from verse 10. Farao anasema haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Yaani ni mambo ambayo unaona mtu amekutendea kwa akili. Akili ziko za namna nyingi. Kuna akili ya kiungu, kuna akili ya kichawi, kuna akili ya mwanadamu ambayo amezaliwa nayo, ambayo anaitumia, ni ile capacity yake ambayo amezaliwa nayo. Na kuna vitu vingine ambavyo vinamtatiza mwanadamu na yeye hawezi kuelewa, kumbe ametendewa kwa akili. Unajua, katika kila tatizo ambalo mwanadamu anapitia, tatizo lenyewe limepangwa, kwa sababu mwanadamu hakuumbwa kupata matatizo. Maandiko yanasema wakati mwanadamu alipoumbwa alibarikishwa. Mungu aliwabariki. The book of Mwanzo 1:28, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply, replenish the earth and subdue it, and have dominion. Yani hawa walibarikishwa toka mwanzo. Mwanadamu alipewa baraka ya Mungu, akawekwa aishi katika namna fulani, aishi katika mazingara fulani. Ndio maana tukaambiwa ya kwamba kuna shamba la Eden. Ni kwa sababu mwanadamu aliumbwa kuishi kwa jinsi fulani, aliumbwa kuishi kwa namna fulani. Alipewa akili ambayo ilikuwa si akili ya kawaida, ilikuwa ni akili ya kiungu, kwa sababu the Bible says kwamba Mungu alikuwa anashuka in the cool of the day, anaanza kuongea na Adam. Na haya mambo ambayo alikuwa anaongea na Adam mpaka sasa hivi hatujaambiwa ni mambo gani. It takes the Holy Spirit to dig in deeper into the oracles of Elohim, ingie deeper into the wells of the Spirit, ili kwamba uweze kuelewa what exactly is happening at this hour, what exactly is happening to my life, what is exactly is happening to my family. I've had cases of many people wanasema ya kwamba katika familia yao wako na ugonjwa wa namna fulani. Hawa wamekufa na kansa. Babake alikufa na kansa, babu yake alikufa na kansa, yeye pia amekuwa diagnosed na prostate cancer. Na elewi kwa nini, na kwamba kuna mfereji wa kansa ambao unatembea katika damu ya ukoo. Ajui kwa nini. Wengine wanashangaa, babake na mamake waliachana, babu yake na nyanyake wakaachana, yeye pia sasa na mke wake wanaachana, na ajui kwa nini. Ni matukio ambayo yanatendeka. Hizi vitu zinakuja kama agano, covenant. Na watu wengi, wakati nilipokuwa nafundisha kuhusu mambo ya ndoto, ya kwamba watu wengi wamefanya mikataba na maagano katika ndoto. Alikuwa amelala, jamaa amelala tu,
alafu wanaona watu wanakuja wanampatia makaratasi yana sign na sijui kwa nini ana sign. And then at the end of the day unapata kwamba huyu mtu anaanza kuishi kwa jinsia fulani, kwa namna fulani, anaishi katika namna ambayo ilikuwa sio yake ya kawaida. Let me tell you one thing, every time you encounter a spirit, your life changes. Wakati wowote mwanadamu anakutana na kiumbe wa rohoni, maisha yake yanabadilika. Amen. Maandiko yanasema hivi, tunataka kujua chanzo cha hawa watu wanaitwa wachawi walikuja vipi. Kwa nini tunaona watu wanaitwa wachawi? Kwa nini tunaona kuna kizazi cha watu wanaitwa wachawi? Na kwa nini mwanadamu ameishi katika mazingara ya kuteseka asielewe ni nini kinachoendelea? Kumbe kuna kitu kinaitwa uchawi. Uchawi ni ile hali na ile jinsi na ile mbinu inayotumika kuweza kumzuilia mwanadamu, na mbinu yenyewe inayotumika ni mbinu ambayo ni strategies zinazotoka kuzimu, ili kwamba ziweze kumzuilia mwanadamu asifikie malengo ya Mungu. Ni kitu kinaitwa uchawi, na mimi niko hapa kupinga hiyo kazi na kuisambaratisha na kubomoa nguzo zao, kubomoa pila zao, kubomoa utawala wa kichawi, kwa sababu tuko na Bwana wa majeshi. Mataifa sasa hivi ninavyoongea yamefanyika kuwa mataifa ya mwanakondoo, na tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata haki yako in the mighty name of Jesus. Tukiangalia katika Mithali 13 kuanzia 12, Mithali 13 kuanzia 12, maandiko yanasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Nisikilize kwa makini. Mithali 13 kuanzia 12 inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja. Kuna kitu ambacho unatarajia, na hicho kitu kikikawia kuja, tunajua kwamba moyo wa mtu huwa unaugua. Kuna watu ambao waliingia katika wokovu, kuna vitu na matarajio walikuwa wanataka, kuna vitu ambavyo walisema, Mungu ninaomba unibariki na kitu hiki, Mungu ninaomba unifanyie kitu hiki na kile. Lakini sasa unaona mtu ameomba, amefunga, ameenda 90 days fasting, mtu amegharamika sana katika kumtafuta Bwana, lakini ile haja ya moyo wake bado hajaipata. Ni kwa sababu tunaambiwa katika Mithali 13:12, kilichotarajiwa kikikawia kuja, kile ambacho nakitarajia, huwa moyo huwa unaugua, lakini haja ya mtu ikipatikana huwa ni mti wa uzima. Amen. Na tunaambiwa pia katika Mithali 12:21, mwenye haki hatapatikana na msiba wowote, bali wasio haki watajazwa mabaya. Na siku leo ni siku ya haki, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anakwenda kukutendea haki yako, unakwenda kupata kile ambacho kilitarajiwa. Kuna vitu na vizuizi ambavyo vimetendeka katika maisha ya wanadamu, vizuizi ambavyo si vizuizi vya kawaida, ni vizuizi ambavyo vimewapinga watu, vikawazuia wasifikie malengo yao. Maandiko yanasema ya kwamba walipofika Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna mtu aliweza kuingia wala kutoka. Imefungwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya wana wa Israeli. Kuna vitu ambavyo vimefungwa kwa sababu yako wewe, usiweze kuvipata, usiweze kuvi-access. Vitu ambavyo vimekuwa locked kwa sababu yako. Wanaogopa wewe utakuwa nani. Watu wakikutazama ulimwengu wa rohoni, tunajua wewe utakuwa mtu wa namna fulani. Sasa wanakuzuilia kabla ya hatima yako, wanakuzuilia mapema. Sasa katika hiki kizazi kinaitwa kizazi cha wachawi. Wacha turudi kwa mada, kizazi cha wachawi. Hawa kizazi cha wachawi kilitoka wapi? Hawa watu wanaitwa wachawi. Mwanzo ukiangalia uchawi na mtu mchawi ni yule anayefanya hiyo kazi ya uchawi. Uchawi ni ile ni kile kilichotendeka, ni ile sasa product ya kile ambacho tunaona inaitwa uchawi. Sasa tukiangazia katika Ufunuo wa Yohana 12 kuanzia mstari wa 7, Ufunuo wa Yohana, maandiko yanasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ametupwa chini. Alafu tunaendelea kusikia, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi yule mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Alafu tunaambiwa ya kwamba nyoka 15 akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Jisikilize kwa makini. Hii habari tunayoambiwa hapa ni habari ya mambo yaliyofanyika wakati wa kitambo sana, muda mrefu sana, miaka na mikaka iliyopita. Mambo yaliyofanyika mbinguni. Hapo mwanzo tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita. Wapi? Maeneo ambayo yalikuwa na vita ni maeneo ya mbinguni. Tunaangazia uchawi ulitoka wapi? Uchawi ulianza vipi? Hili jambo linaitwa uchawi. Kwa nini watu wanaogopa uchawi? Unashangaa naogopa yule ni uchawi, usiende karibu na yeye ni uchawi. Na kuna watu wameathirika sana kwa haya mambo yanayohusu uchawi. Wameathirika. Wengine wamerogwa, maisha yao yakapinduliwa, familia zikapinduliwa, jamii ikapinduliwa kabisa. Watu wanachukiana, wakakatana mapanga. Sehemu za pwani, sehemu za kote, Ukambani, huku Kenya, Ukambani, uchawi umezidi. Twende mpaka Kisii, Migori, uchawi umezidi. Sehemu za Ubaluyani huko ndani wanafunga nyoka. Unashangaa watu kwa nini wanafanya mambo ambayo sio ya kawaida kwa jamii. Unatatizika. Mtu tu anatoka usiku tu akiwa uchi, anaenda kufanya kazi zake tu akiwa uchi. Sio kawaida ya mwanadamu kuishi vile. Ndio hawa watu wanaitwa wachawi, ambao tunataka niwaangazie kwa ndani uweze kuelewa hawa watu ni watu wa namna gani. Wachawi, chakula chao mwanzo ni tofauti na chakula cha wanadamu, na tunataka kujua walitoka wapi. Sasa tunataka ujue uchawi ni roho, ni spirit. It's a spirit. Uchawi ni spirit. Witchcraft is a spirit, na ni spirit ambayo ina carry agenda. Every spirit carries information. Roho zozote, roho inabeba information. Kila roho inabeba information. I want you to understand that every spirit carries information. In the book of Daniel chapter 2 verse 11, maandiko nasema, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo, ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Wasio na kikao. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba kuna vikao vya aina nyingi. Kuna vikao ambavyo vinakaliwa na wanadamu wenye mwili. Ni mwanadamu na mwanadamu wanakaa chini, wanapanga matukio, wanafanya agano. Hicho ni kikao. Mahali popote palipo na kikao, kuna maagano yanafanyika pale. Ukiona watu wamekaa chini, kuna kitu kinakuwa discuss pale, ni agano, kuna agreement inafanyika pale. Daniel anasema kwamba ni neno la ajabu analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo, ila miungu. Ila miungu. Nataka tuende polepole katika hiyo concept. Ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Kuna watu ambao wanafanya vikao pamoja na wenye mwili. Ni maroho yanafanya vikao pamoja na wanadamu. Wachawi wako na uwezo wa kutoka kwa, they are bidimensional creatures. Wako na uwezo wa kuexist in the spirit
and able to exist in the physical at the same time, wana operate at the same time in both realms, in the spirit realm and in the physical realm, wana operate at the same time. Ni mchawi. Ndio maana naweza kukaa karibu na wewe, unaweza kuwa mnaongea story fulani na ametoka kwa mwili, amekuzunguka na anakuibia kitu ama anakuibia nyota yako. Ndio maana kuna watu ambao walisalimia mtu, ulipomsalimia huyo mtu tupa, maisha yako yakapindika. Ulimsalimia na ujui. Wengine walikusalimia wakakuongelesha maneno mawili matatu, ukashangaa, ukampatia simu, ukapatiana yeye pesa, ukapatia bagi yako, ukampatia kila kitu na ukamwacha kaenda. Na alipoenda baada ya muda mfupi ndio unaanza kupiga kelele, ai nimeibiwa. Umeibiwa kitu gani? No, umelongwa. Huyu mtu wako kuibia alikuongelesha maneno fulani, na yale maneno yalikuwa yamebeba roho. Yale maneno yalikuwa yamebeba nguvu, si maneno ya kawaida. Alipokuongelesha maneno yale akapindua system yako, hapo ndipo ulipoibiwa. Wengine mabwana zao waliibiwa namna hiyo. Wanawake wameenda wamechanjwa kabisa. Wacha niwaambie mambo ambayo mnayapitia nyinyi. Wanawake wamechanjwa, wameenda wamechanjwa ulimi, wengine wamechanjwa macho, alafu wanatembea tu barabarani, amekutana na bwanako, na kwa sababu nyinyi mnakataa kudumu katika maombi, unakataa kwenda kanisani, unakataa kutafuta uso wa Bwana. Sasa roho yako haina nguvu. Wale wamechanjwa. Kuchanjwa ni kumaanisha kwamba amepewa mamlaka na nguvu ambayo si ya kawaida, ameongezewa capacity. Yeye ako na uwezo na mamlaka ambayo yamemzidi mwanadamu. Ile capacity ya mwanadamu ya kawaida, huyu mtu anaoperate zaidi. Alafu anamuongelesha bwanako maneno mawili matatu, bwanako anashangaa, amehama. Mzee ndo alienda hivyo. Bwanangu alichukuliwa, aliibiwa na mwanamke mwingine. Sasa hivi wameishi pamoja, amemjengea huyo mwanamke, anaendelea. Wewe umekaa pale na watoto unahangaika. Haujui nini kimekupata, kumbe umetendewa kwa akili. Kuna akili ndefu imetumika kuweza kukuzuia wewe. Haya ni maagano yanafanyika katika ulimwengu wa maombi. Watu hawajui ndoa zinavunjika namna gani, na wamama ndoa zao hizi zinavunjika, hawajui kabisa. Na mimi kitu ninafurahia na wamama ni kwa sababu wanampenda Mungu. Wamama ndio walikuwa kipaumbele kuhakikisha ministry ya Yesu Kristo inaendelea na inanawiri. Na ndio wamama wanapigwa vita na shetani, wanapigwa vita sana. Unashangaa mama tu amejaribu kupata ujauzito, ameshindwa. Mungu amezuiliwa mahali, amekamatwa. Kuna watu wamekamata umbi yake, wamekatalia asizae. Sasa kwa sababu yule bwana anataka mtoto, huyu mama sasa itakuwa ngumu au kuishi pamoja kwa sababu mzee anataka mtoto. Alafu mnaanza kupigana vita. Mnapigana vita kabisa, unahangaishana kwa nyumba. Mzee anataka mtoto, bibi naye huyo ama mke wako imeshindikana yeye kuzaa. Alafu sasa hapo ndio kwa sababu sasa shetani amepata platform ya kutumia, anakuletea marafiki. Anakuambia ukienda kwa mzee fulani, huyu atakufanyia maneno, utapata mtoto. Unaanza kuhangaika sasa. Unatembezwa sasa kwa wachawi. Wanakujaza majini, wanakujaza mapepo, wanakuanzia maisha yako. Siku unapata mtoto, unazaa mtoto, kwa sababu ulienda kutafuta msaada kwa njia ya msaada. Yule mtoto akizaliwa unashangaa ni mtoto wako ndio, lakini DNA ambayo inafanya kazi katika maisha yule mtoto ni tofauti. Mtoto ako na akili ya kufanya ubaya, yaani asikii. Mara amekata mtoto wa watu sikio, mara amemkata na kipembe. Yaani mtoto anataka aone damu. Akiona damu yule mtoto anatulia. Yaani siku haipiti bila yule mtoto amefanya kitendo ambacho damu imehusika pale. Unashindwa hivi nini? Mtoto wangu kwa nini yuko namna hii? Kumbe yule mtoto ulipoenda kuchanjwa ukajazwa majini. Yule mtoto ni uzao wa majini. Maana wewe sasa ulitafuta mtoto kwa njia ya kimajini. Sasa wale mashetani watahakikisha wametoa roho kutoka kuzini, wakaipatia mwili, na mwili sasa ndio yule mtoto wako. Ni mtoto, sura ni yeye, ni mtoto wako, lakini kile kilicho ndani sio yeye, ni kitu kingine. Sasa nendeni mtakafute watoto kwa wachawi, mtazaa majini, yatawakula, yatawamaliza maisha yenu. Kwa sababu tunapowahubiria nini, mnaona kwamba ni mzaa. Matukio yanayofanyika katika maisha ya wanadamu ni kwa sababu ya matukio ya mambo ya kuzini yamefanyika juu yao. Milango ya kuzini inapofunguka juu yako, unaanza kuhangaika, unateswa.
Kazi ya majini ni kukutesa. Kazi ya mapepo ni kukuhakikisha wewe wanakuongoza kwa Lucifer, wanakushawishi. Mapepo ni maroho ya kukushawishi wewe kumwabudu Lucifer. Ndio mapepo wale. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na mkutano mbinguni. Mkutano ulifanyika katika ulimwengu wa rohoni, na mkutano wenyewe ni mkutano ambao inasemekana ya kwamba lazima tutafute mbinu ya kuhakikisha huyu mfalme anaitwa Ahab anakufa. Na sasa katika ule mkutano uliofanyika katika ulimwengu wa roho, tukatafutwa ni nani atakayeenda amshawishi Ahab aende katika mazingara fulani, mazingara ya vita, na huko atakapoenda Ahab ataenda huko, ndio kifo chake kimepangwa. Kifo kinapangwa. Kuna watu wana uwezo wa kupanga vifo. Kuna mikutano inafanyika katika ulimwengu wa roho, ambao mikutano yenyewe ni juu ya maisha yako, ni juu ya watoto wako, ni juu ya jamii yako. Ni mikutano inapangwa katika ulimwengu wa roho. Vitu vinasema nothing just happen. No. Kuna siku nilikuwa katika maeneo ya Western, na nilipokuwa Western nikasikia kuna kijana tu amekufa. Sijui alifanyika vipi, sijui alipatikana amekufa mahali. Sasa nikajua kwamba wanaenda kumchukua kijana waende wapumzika. Wakaenda wakachukua maiti yake mochari. Waliporudi na yeye kwa katika compound yao, nikaona wazee tu fulani wakamweka ndani ya room. Alafu wale wazee wakamuongelesha yule maiti maneno mawili matatu. Yule maiti kidole kikasongea ta. Kidole kikaanza kusonga, nikashindwa. Wale wazee wakamuongelesha sana yule maiti tena. Sasa kuna mmoja wa wale wazee akagundua ya kwamba katikati yao kuna mtu ambaye sio wa kwao. Akaniangalia akaniuliza, wewe unafanya nini hapa? Hebu toka nje haraka. Toka nje haraka, hapa mahali hapa kufai. Nikamuuliza, wewe ni kitu gani mnafanya? Wakasema tunataka kujua ni nani alimuua huyu mtoto wetu. Sasa nikawauliza, mnamuongelesha vipi mpaka anainuka? Wakasema kuna mambo nyinyi ya mjui. Kuna mambo nyinyi ya mjui, ni mambo ya wazee. Sasa kuna mambo ambayo yanaitwa mambo ya wazee ambayo ni uchawi unaendelea. Watakwambia ni mambo ya wazee. Wachawi wako. Na mimi nakuhakikishia ya kwamba ni siku ambayo imefika ambayo uchawi utakwisha, na umekwisha juu ya boma lako, juu ya familia yako, juu ya kabila yako. Tunatoa uchawi, tunakataa na familia yako, tunakataa na maisha yako. Ndio maandiko yanasema kwamba usiguse mpaka mafuta wa Mungu. Kuna sheria ya rohoni ambayo inakataa na maisha yako wewe. Usiguse. And thou shalt serve the Lord thy God, and he shall bless thy bread and thy water. Wako. Sasa unapata ya kwamba kuna matukio ambayo yalifanyika katika ulimwengu wa roho, ambayo yanapatikana katika Ufunuo wa Yohana 12:7. Ni matukio haya yalifanyika katika ulimwengu wa roho, ya kwamba kulikuwa na vita katika mazingara fulani, sio katika nchi ya walio hai, sio katika nchi ya wanadamu. Kuna matukio yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho, ambapo tunajua kulikuwa na vita mbinguni, vita, mapambano. Mikaeli na malaika zake, tunapewa jina la malaika, anaitwa Mikaeli, pamoja na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Yaani hapa tunaambiwa kuna jina la mtu ama malaika anaitwa Mikaeli, ako na malaika zake, na tunaambiwa kwamba wakapigana na yule joka. Tunaambiwa yule, kumaanisha tunapaswa kumjua huyu ni nani. Mahali popote tunaambiwa yule. Mtu akikwambia tulikuwa na yule mtu, wewe unajua tayari yule ni kwamba wewe unapaswa umjue ni nani. Tunaambiwa wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hizi ni timu mbili. Tunaona Mikaeli, malaika wa Mungu, asimamaye katikati ya uwepo wake, anaitwa Mikaeli, ambaye alikuwa na malaika zake. Na tunaambiwa ya kwamba mapambano ni baina ya huyu malaika Mikaeli ambaye alikuwa na timu yake ya malaika na joka. Tunaambiwa huyo mwingine jina lake ni joka. Joka kumaanisha ni ukubwa wa nyoka, yaani kumaanisha amekuwa katika kiwango ambacho sasa anaitwa joka. Joka akapigana nao, na huyu joka tunaambiwa joka mwenyewe alikuwa na malaika zake. Ni joka hii.
Huyu anaitwa Mikaeli, huyu anaitwa joka, na huyu joka ako na malaika zake. Ni nyoka lakini ana malaika zake. Tunaambiwa nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Huyu joka na malaika zake, katika hii hali ya mapambano, tunaambiwa hakushinda, na tunaambiwa yule joka akatupwa, yule mkubwa. Tunaambiwa yule joka akatupwa, ametupwa. Alafu tunaambiwa yule mkubwa, tunaambiwa mamlaka yake, nyoka wa zamani. Nyoka wa zamani, zamani alikuwa anaitwa nyoka aitwaye Ibilisi na Shetani, au danganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Tunaambiwa huyu hiki kiumbe kinaitwa joka ni nani? Tunaambiwa zamani alikuwa anaitwa nyoka, lakini sasa hivi anaitwa joka. Joka yule wa joka akatupwa hata nchi, ametupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sikiliza, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Shetani alitupwa, alishindwa vita, nafasi yake mbinguni ikapatikana, akatupwa katika nchi. Lakini alipotupwa katika nchi, Shetani hakuwa peke yake, alikuwa na malaika zake. Amen. Alikuwa na timu ya malaika zake. Nataka ujue kwamba aliweza kushawishi thuluthi ya malaika mbinguni. Shetani alikuwa na kitu kinaitwa convincing power. Alikuwa na convincing power. Aliweza kuongea maneno fulani kwa malaika, na wale malaika wakaacha nafasi zao za kumtumikia Mungu, wakaona heri tumfuate huyu Shetani. Ni nini ambacho Shetani aliwaeleza hawa watu? Ni kitu gani ambacho Shetani aliongea na hawa malaika wengine? What did the devil tell these other angels? The devil, they talked to those other angels, and they agreed to his terms and conditions. They agreed to whatever he was saying. So what exactly did the devil tell these angels? The devil was so wise. The devil was a specific kind of wisdom, a diabolical kind of wisdom, that he spoke to these angels, and they agreed to his terms. And they began to follow Satan. They were there backing Satan. Now listen to me. Shetani hakuwa peke yake, alikuwa na malaika zake. Aliconvince thuluthi ya malaika. Huyu ana uwezo wa kuongea na malaika wengine, akapindua akili za malaika wengine wakamfuata. Alafu wewe unasema Shetani ni mjinga, Shetani ni mjinga. Mjinga huyu mtu, kiumbe ambacho kinaweza kuongea na malaika akawashawishi, si mmoja, si wawili. Wachana na mambo ya Yakobo kupigana na malaika. Yakobo alipigana na malaika mmoja. Shetani alishawishi malaika, thuluthi ya malaika, a third of the angels in heaven. They were convinced by Satan. Satan convinced a third of the angels. What did he tell them? Ni nini ambacho aliwaambia hawa malaika? Shetani mpaka wakaacha nafasi zao, wakamwacha Mungu, wakamwangalia Mungu, akaona huyu anatupotezea muda, wacha tutafute sera ya mtu, wakafuata Shetani. Ni nini ambacho Shetani aliwaelezea hawa malaika mpaka wakaanza kumfuata? Hiyo ndio kitu hapo uingie kwa kichwa chako. Wewe unaita Shetani ni mjinga, Shetani hana akili, Shetani ni mpumbavu. Kama Mikaeli mwenyewe alipokuwa anapigana na Shetani, Mikaeli alisema, Mungu Bwana wa majeshi, the Lord rebuke you. Michael decreed upon Satan, the Lord rebuke you. Mungu akukemee. Yaani kumaanisha kwamba kuna uwezo na mamlaka fulani ambayo huyu Shetani alikuwa nayo. Na nakwambia hivi, alipotupwa chini Shetani, alitupwa akiwa na mamlaka yake. Shetani bado anatembea katika ile nguvu yake na ile mamlaka yake, na Shetani amekuwa na Mungu muda mrefu sana. Wewe tu ulizaliwa juzi tu, 1980, 1972, na ringa hapa ni kama umeishi miaka yote dunia hii. Shetani amekuwa na Mungu miaka mingi. Unapigana na kiumbe ambacho kina experience. Mababa zako walipigana na yeye, baba yako akapigana na yeye, wewe sasa pia unapigana na yeye. Unapigana na kiumbe ambacho kiko na experience, thousands and thousands of years of experience. And the knowledge and the strategy that you need to fight such a creature is the knowledge of Elohim, the knowledge of the Most High, the Alpha and the Omega, the one that time cannot affect. He is the God of time. Huyu ndio anajua mamlaka ya kuweza kumsimamisha Shetani, kwa sababu yeye ndio kiumbe pekee yake, muumba wa mbingu na nchi, anaweza kumzuilia.
Kuna vitu vinaweza kuzuiliwa na wanadamu, kuna vitu vinaweza kuzuiliwa na malaika, na kuna vitu ambavyo vinahitaji mzee mwenyewe, Bwana wa majeshi aingilie kati. Wakati wana wa Israeli walikuwa Misri, walikaa 400 years, wakaextend na 430 years in poverty, in anguish, abject poverty. This children of Israel were suffering in Egypt. They were enslaved. There was no man who was able to set them free. And this man called Moses, kwa sababu alikuwa na task, alikuwa na burden ya kuwafungua watu wake, akaona jinsi gani ataweza kuwaokoa watu wake. Akamuona Misri akimtesa Mwisraeli mmoja Myahudi, akaenda akampiga yule Misri, akamuua, akamficha mchangani. Kumbe alionekana. Siku nyingine kaona Waisraeli wawili wanakosana, wanakorofishana. Akienda kuamua, mmoja anamuuliza, nani alikuweka kiongozi wetu? Nani alikuweka kuwa muamuzi wetu wewe? Sasa pale unataka kukifanya kama vile ulivyofanya yule Misri. Hapo ndio sasa Musa akaogopa. Na Musa alipoogopa, Musa akakimbia sasa. Musa akafanya nini? Akakimbia. Akaenda akakaa katika nchi ya Midian. Musa alijua njia ya kutoka Misri. Alijua. Ni kwa sababu alikuwa hajafungwa macho. Huyu Musa alikuwa ni Myahudi, lakini alijua ya kwamba the way to come out of Egypt is through Midian. Akapita na Midian, akatoka Egypt. Sasa mimi najiuliza maswali. Hawa wana wa Israeli wengine, kwani hawakujua njia ya kutoka? Walikuwa wamefungwa macho, wamefungwa akili, wanaishi Misri pale, wanakaa, wamepewa matomato, wamepewa mamapina kimata, wamenona, wametulia pale, wamejua hapa vitu za wahongo, hawatoki. Yaani kuna kitu kimekuwa erased from their mind. Kuna vile ambavyo wamekuwa brainwashed. Kuna uchawi unapofanyika katika maisha ya mtu, huwa unamfanya anakuwa brainwashed. Ndio maana mwenda wazimu unaona anafanya vitendo na vitendo. Sio yeye. Ndani kuna kitu kingine. Ile software inayotumika ndani ya ule mwili, si mtu mwenyewe, ni kitu kingine kinatenda kazi pale. You understand? Sasa umeelewa ya kwamba Shetani alipotupwa katika nchi, Shetani hakuwa peke yake, alikuwa na malaika wengine ambao waliweza kuwakonvince. Hawa malaika sasa wanafuata agenda ya Shetani. Agenda yake Shetani ni nini? Tunaambiwa ya kwamba nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Ametupwa chini. Sasa huyu aliyetupwa chini ambaye tunamuona anaitwa Shetani, tunaambiwa kumbe yeye huwa ni mshtaki wa ndugu zetu. Kazi yake ni kushtaki watu, na ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu. Kuna mtu hiki kiumbe kinaitwa Shetani, kazi yake ni kuwashtaki watu, anapeleka mashtaka yeye. Kazi yake ni kuhakikisha unahukumiwa. Yaani yeye kazi yake ni kuhakikisha wewe na kuwekea malawama tu. Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Yaani huyu jamaa kuna kazi kubwa sana, washtaki watu mbele za Mungu mchana na usiku. Lakini tunaambiwa nao wakamshinda. My God, hiyo statement inanipatia nguvu sana ya kwamba nao wakamshinda. Yeye kazi yake ni kuwashtaki watu, kutumana mashtaka. Yeye kazi yake ni kuharibu, kuua, kusambaratisha, wewe usiendeleze maisha yako. Lakini tunaambiwa ya kwamba nao wakamshinda. Kumbe anaweza kushindwa. Sikiliza, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Walimshinda kwa damu ya mwanakondoo. Number 1. Number 2 ni kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sasa sikiliza, tumelewa ya kwamba Shetani ametupwa chini, na alipotupwa chini hayuko peke yake, ametupwa chini pamoja na malaika wengine. Sawa? Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 1. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Wana wa Mungu, tunashiria malaika, waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Hawa
ni malaika. Wale waliopita hawa ni malaika, walitazama tu wanadamu, wakaona wanadamu ni wazuri. Malaika wakaingiwa na tamaa za kushangaza, wakachukua wale wanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Walijitwalia wake. Malaika wanaoana na wanadamu, a spiritual being inakuja having intercourse with a human being. Unaona hii communion between spirit and people huwa inaleta a kind of species ambayo sio ya kawaida. Sasa tunaambiwa kwamba hao malaika waliposhuka chini walijitwalia wake. Sasa kwamba walijitwalia magirlfriend, no, wake ni kwamba waliwaoa. Sasa waliwaoa vipi? Kwa hivyo it is possible for angels to coexist with men. Wanaishi katikati ya wanadamu. It is possible for a spirit being to coexist with a human being in the same platform. Na wanaishi pamoja, wanakula pamoja, wanafanya kazi pamoja, na wewe mwanadamu siwezi kujua kwamba huyo aliye kando yako si mtu, ni kiumbe wa rohoni. Wangapi ambao wamekuwa wamekutana na watu, wanawake wamekutana wamekutana na majamaa, wakawapenda, wakaenda wakapelekwa kwa majumba yao, wakalala na wao, walijipata wako baharini, wakasema kumbe ni majini. Mwanamume alisema yeye alienda zake kujienjoy, akapatana na mwanamke fulani. Alipokutana na huyo mwanamke akamwambia simpeleke kwangu. Huyo mwanamume akasema sawa, kwa sababu amempenda. Akapelekwa kwa huyo mwanamke. Alipopelekwa kwa huyo mwanamke, kuna kitu ikatendeka. Wakalala usiku huo. Jamaa ameingizwa kwa nyumba ya kifahari. Akamwambia mwanamke, hapa kweli mimi nimepata msichana mzuri sana, msichana mwenye pesa. Akaona amepata msichana mzuri, akamuoa. Sasa usiku huo wakalala pamoja. Asubuhi yule jamaa alipoamka, alijipata yuko katikati ya barabara, amelala, yuko uchi, hana nguo. Magari yanampigia honi, anashtuka, anashindwa kuelewa ni kwa. Amewekwa katikati ya barabara, amelazwa. Jamaa aliruka, amechanganyikiwa. Anaulizwa, mbona huna nguo? Akasema, mimi nilikuwa kitandani. Akaulizwa, umefika hapa vipi? Akasema, kweli mimi nilikuwa kitandani. Kumbe yule aliyekuwa ameenda naye, yule mwanamke akalala naye, alilala na jini. Sasa hii communion between spirit na human being iko. Nataka uelewe ya kwamba wewe peke yako ndio haujui ya kwamba unaishi katikati ya viumbe wa roho. Haujui ya kwamba kuna watu wako na technology fulani, wamefanya biashara na viumbe wa roho. Wamemeka agreement na mikataba na maspirit, na wanafanya kazi na spirit, na wanaendelea, wananawili, wamenunua magari, mavie kila siku wananunua. Birthday ya mtoto ameweka 30 milioni. Unashindwa hii pesa inatoka wapi? Huyu mtu anaongezeka mtu. Kumbe kuna spiritual backup ambayo yako nayo. Aidha inatoka katika ulimwengu wa shetani ama ulimwengu wa Mungu. Inatoka katika misingi ya Mungu ama misingi ya shetani. Lakini demonic agreements are there. Na wachawi wanajua mbinu ya kuweza kumzuia mwanadamu asifanikiwe. Namba ya kwanza, nataka uelewe. Hiki kizazi ambacho kilipozaliwa, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi kweli, tunaambiwa malaika walijitwalia watu ambao waliwachagua. Alafu tunaambiwa verse 4, nao wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wanefili wale wanaitwa giants walikuwa duniani wakati huo. Wakati malaika alipoanza kulala na mwanamke, wakazaa kizazi kinaitwa Nephilim. Wanefili, giants, watu ambao walikuwa na akili sio ya kawaida. Watu wanaitwa genius. Yaani genius ni mtu ambaye ana capacity ambayo imezidi human intellect, human understanding. Yeye amezidi mtu tu, ako na talanta ambayo sio ya kawaida. Nephilim zao walikuwa na akili ambayo sio ya kawaida. Information na DNA yao ilikuwa inatoka kwa malaika. Ndio maana ukimwangalia mtoto unasema huyu ni kama babake. Ukimwangalia mtoto anacheka kama wewe, ana behave kama wewe, ni kwa sababu DNA ya babake iko hapo ndani. Sasa hawa malaika walipojibadilisha kuwa wanadamu, wakalala na wanawake, wakazaa viumbe fulani. Ni wanadamu tu kama wewe na mimi, lakini tofauti yao na sisi, akili yao sio ya kawaida, capacity zao sio za kawaida. Sasa tunaambiwa kuna kizazi kinaitwa the Nephilim ama wanefili.
ambao walikuweko duniani. Walikuwako wapi duniani? Siku zile. Huu ni muda fulani uliofanyika, kulikuwa na mambo yanatendeka, kizazi ambacho kilitokana na hawa malaika ambao walianguka. Nataka uelewe ya kwamba hawa malaika ambao walipatikana wakapenda hawa wanawake ni malaika ambao walikuwa wametupwa chini pamoja na Shetani, kwa sababu makao ya malaika ni mbinguni pamoja na Mwenyezi Mungu. Huwa wanashuka tu na kuweza kumingle na watu, just in case there is an information that needs to be portrayed or to be granted unto men. Ndio malaika wanaanza kucommune with human beings. Malaika alipokuja kwa Mary alikuwa na information. Malaika alipokuja kwa Gideon alikuwa na information. Alipokuja kwa Daudi alikuwa na information. Kwa hivyo information inabebwa na malaika, inatoka katika ulimwengu wa rohoni, inapewa mwanadamu ili kukamilisha mapenzi ya Mungu hapa duniani. Na nataka uelewe kuna information nyingine inatoka kuzimu. Inakuja information inaletwa na majini na Shetani ili kukamilisha kusudi na agenda ya Shetani hapa katika nchi. Ni information. It is not the Holy Spirit that has got information. No. Let me tell you. Nataka uelewe kitu kimoja. Interaction with spirit, encounters with spirit. Any spiritual encounter gives you an advantage over any mortal man. Every spiritual encounter, it gives you an advantage over the normal or mortal man. In the spiritual world, time and distance does not work the same way. In the spiritual realm, time and distance does not work the same way. In the realm of the spirit, it is not only the Holy Spirit with information. Any spirit carries information. Any spirit, demonic spirit, they carry information. Ndio maana ukijazwa na mapepo, ile information itakuwa kwa akili yako ni tofauti. Understanding utakuwa nayo ni tofauti. Vile ambavyo una comprehend, vile ambavyo una execute judgment ni tofauti. Yes. In the spiritual realm, it's not the Holy Spirit with information. Any spirit carries information. Satan is not an ignorant spirit. Satan fell with other spirits. They still have that knowledge. Bado wako na ile capacity yao, bado wako na ule uwezo wao. Shetani alipotupwa katika nchi, hakuchukuliwa mamlaka yake, bado alitupwa na mamlaka yake. Ana yale mamlaka, ana uwezo ule ule. Na ndio maana nataka uelewe kwamba kupambana na anga za namna hii, kupambana na mashetani wa namna hii, kupambana na maroho wa namna hii, kupambana na wachawi, inatakana ukuwe na intelligence ya Mungu ambayo ni ya hali ya juu sana. Ni kwa sababu hawa wanaitwa wachawi wako na experience katika ulimwengu wa rohoni zaidi ya ulimwengu wa mwili. Kwa sababu every time hawa wachawi wanatoka katika mwili, they launch forth in the realms of the spirit. Wako na understanding ya kuweza kudwell in the spiritual realm and to execute their activities in the spiritual realm without any difficulty, because they understand that they are spirit people. Those are spirits. Ni wewe tu Mkristo peke yake huwezi kuelewa ya kwamba you are a spirit being. Ni wewe mpaka sasa hivi umeenda kanisani hujawahi kuelewa ya kwamba you are a spiritual being, ya kwamba wewe mwanadamu ni spirit. Huu ni mwili tu, ni mwili ili kwamba tuweze kuonana, lakini wewe mwenyewe, the real you are a spirit being. Sasa nataka usikize kitu kimoja hapa. Tunaambiwa ya kwamba malaika wakaanza kuzaa na wanawake, na walipozaa nao wakazaa kizazi ambacho kilikuwa cha kawaida, kinaitwa Wanefili. Tunaambiwa ya kwamba tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu, hawa ni wana wa Mungu, ni malaika, waliingia kwa binti za binadamu, walizaa na wao, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Sikiliza, tunaambiwa ya kwamba the communion and fellowship and interaction between the spirit beings na hawa wanawake ilileta uzao fulani. Wakazaa wana na hawa wanawake. Hata tunaambiwa hao ndio walikuwa watu hodari, tunapewa sifa.
ya kwamba walikuwa na sifa nzuri, lakini tunaambiwa mawazo yao sasa, mawazo yao yalikuwa tofauti sana. Tunaambiwa ya kwamba walipoingia katika binti za binadamu wakazaa nao wana, hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Tunaambiwa ni watu wenye sifa. Alafu tunaambiwa hivi ya kwamba Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa, ni maovu. Yaani hawa watu walikuwa na sifa nzuri, lakini kumbe walikuwa wanatenda maovu. Akili yao ilikuwa ni maovu. Tunaambiwa kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Yaani mtu wako tu na DNA ya ubaya. Hiki kizazi kilipozaliwa baina ya hawa malaika na hawa wanawake, walizaa kizazi ambacho wanatenda ubaya. Akili yao ni kutenda uovu siku zote. Ni mwanadamu aina gani ambaye anaishi namna hiyo? Hata yule mwizi mwenyewe kuna wakati anatenda mema, lakini hawa sasa ni wanatenda mabaya, wanawaza mabaya. Yaani akili yao ni kutenda maovu. Hapa ndipo uchawi ulipoanza sasa. Hapa ndipo kizazi cha wachawi kilipoanza. Hapa ndipo sasa ushetani ulipoanza duniani. Wakaanza kuconvince watu hawa kutenda mabaya. Yes, wakaanza kuwa na information ambayo wakaanza kuipitisha kwa wanadamu. Wakaanza kupollute watu na information ya namna fulani. Watu wakakuwa polluted na ile information ambayo ilipatikana baina ya intercourse ama relationship between spirit and men. Wakazaa watoto ambao wako na akili fulani, DNA fulani. Hawa watoto wakaanza kuwafundisha watu uchawi. Uchawi ndio ulianzia pale. Secret society zilianza pale. Freemasonry ilianzia pale. Vikundi vikaanza kufanyika. Wakaanza kukaa, wakaanza kuleta ibada ya namna fulani. Hapo ndio Mungu akaona kwamba imezidi, hiki kizazi kitaharibu watu. Na ndio maana mpaka sasa hivi kuna watu wanaota ndoto. Kuna mtu anakuja kulala na wewe. Mtu tu anakaa kama Mwarabu. Anakaa tu kama Asian, anakaa tu kama mzungu, anakuja kulala na wewe na uelewi ni nini. Na kilala na wewe kesho unashindwa, kazi yako unavurugika, inaenda vibaya. Unashindwa kuelewa kwa nini uliachana na bwanako. Kwa nini umpendi bwanako? Hizi hata you don't have feelings for your husband. It's because you've been sleeping in the spirit. Yes, you've been having fellowship in spirit. Wachawi wanakuja usiku, wanakupandia maroho, wanaanza kulala na wewe, wanaanza kukuangaisha maisha yako. Bado tunazingatia mambo ya wachawi, na jioni nataka nimalizie kipindi cha uchawi. Hii wiki nzima nataka nifundishe kuhusu mikataba na maagano, na bado ninaangazia kuhusu uchawi. Uko hapo unanitazama, haujaokoka, haumjui Mungu, wewe umeishi tu maisha ya freestyle. Umetamani siku moja uweze kukutana na Mungu, lakini hujawahi. I want to give you this opportunity. I want to give you this platform. Uweze kumjua Mungu. Rudia baba yangu, sema Bwana Yesu ninakupenda. Siku ya leo napeana maisha yangu kwako wewe. Napeana akili yangu, napeana roho yangu na mwili wangu. Nakupatia wewe ewe Bwana. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakushukuru wewe Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya maisha yangu. Umeniokoa, umenibariki. Nitoe kutoka kwa vifungo vya uchawi. Nitoe kutoka kwa vifungo na misingi ya kuzimu. Niondolee malango ya kishetani. Pigana nao wanaopigana nao. Nishikilie mkono, niongoze. Niko nyuma yako Bwana. Niongoze, unifungue macho, nikaweze kuona mwangaza katika jina la Yesu. Hapo juu kuna namba. Hiyo namba ni namba yako ya kutumana sadaka yako, kutumana dhabihu yako, na kuwasiliana na mtumishi wa Mungu. Uko na tatizo, tumia hiyo namba, niandikie WhatsApp. Mimi niko na hiyo namba. Nitakujibu, nitawasiliana na wewe moja kwa moja. Jioni tunaendelea na kipindi hiki. Jioni bado tunaendelea na kipindi cha kuangazia na kuzingatia mambo ya kizazi cha wachawi. Kizazi cha wachawi. Ni kizazi, it's a generation. Ni familia, hii ni generation ambayo sasa inafanyiwa advertisement and publicity iweze kuongezea. Sikiliza. Kizazi cha wachawi kipo. Na sisi manabii na mitume tumewekwa hapa kuhakikisha tumezuilia hiyo kamati isiendelee. Tumezuilia hiyo ngazi ambayo inawekwa kwa ajili ya maisha yako ya kichawi isiendelee. Na wewe uko hapo unanitazama, nataka unyoshe mkono wako kwanza.
in the mighty name of Jesus. Ninakutoa kutoka kwa kifungo cha kichawi, ninakutoa kutoka kwa misingi ya kichawi, ninakutoa kutoka kwa laana za wachawi in the mighty name of Jesus. Amen. Hiyo ni namba ya dhabihu, hiyo ni namba ya sadaka, hiyo ni namba ya kuwasiliana na mtumishi wa Mungu moja kwa moja. Wasiliana na mimi, nipatie hoja yako, nipatie shida zako, ni nini unapitia. Najua Mungu akuna hekima ya kutosha ya kuweza kukutoa wewe kutoka kwa hiyo shida ndio unapitia. Basi Mungu akubariki, akutie nguvu, akupatie neema ya siku ya leo, akuongezee mafuta in the mighty name of Jesus. Tukutane jioni, tuzidi kuangazia mambo na mafundisho ya ndani zaidi, tuweze kuelewa ni nini kinachofanyika katika ulimwengu wa rohoni. Na ni mimi hapa mtumishi wa Mungu, niko hapa kuhakikisha ya kwamba umejazwa na the right knowledge, umejazwa na equipped with the right information for warfare, the right information ya kufanya wewe ukaweze kukamilisha mpango wa Mungu. That which you do not know has got capacity and power over you. Every information carries an anointing to take you to the next level. Information is power. The more you carry more information of the Spirit, the more you exercise dominion in the spiritual realm. You can only exercise great dominion in the spiritual realm. It's because of the information you carry. What you do not know, you cannot operate in what you do not know. You cannot teach what you do not know. Na ndio maana niko hapa, nikupatie mafundisho, nikujaze na neema, I equip you with the right knowledge, the knowledge of the kingdom of God, the knowledge of power, the knowledge of Jesus Christ. Nikupatie the right knowledge, ujaze na hekima ya Mungu. Hakuna kitu kitaweza kukuzuilia tena maishani. In Jesus Christ. The Lord bless you, the Lord keep you, the Lord be with you. Mimi wenu, Apostle, the prophet of God, Eliud Adams. Mungu akubariki sana. In Jesus Christ. Amen.